Je, unatafuta mandhari tulivu na ya kupendeza ya kufanyia mikutano yani conference halls ama ukumbi wa kimataifa? Mahala unapopata vyakula vitamu na vinyo ubora wake na sehemu tulivu ya kulala? Basi tembelea Landmark Hotel mjini Nanyuki iliyoko nyuma ya Quickmart Supermarket mkabala na Ruby's Petrol Station iliyojulikana awali kama Kenol.